They resound with God's own heart. Oh, let the ancient words impart. Anytime there is complaining, God hears and he's displeased. And somehow, kuna moto inachoma nchi. Na kuna mambo inasababika abayo haige kuwa pale. And God is calling and he's speaking about another form of prayer. The prayer of intercession. Na hiyo diyo sababu, hiyo diyo kanisa tumeitiwa. Imagine sasa kama sisi tumejoin ulimwengu to complain about our country, about our president, about whoever. It is so bad. Yes, kunaweza kuwa na ubaya, but we can choose to intercede. Kusimama katikati ya Mungu na wao watu. Mungu alisikia ombi la mtu mmoja na akazima ile moto na hawakuuawa tena. Because someone knew, I should not complain before God. But if I would intercede, kumwambia Mungu wa binguni, hawa watu ni wako, unawajua tu. Na hata sasa, hata nikiwaambia wache kulalamika, they won't. But God, you are so merciful and kind. Please, have mercy on them. Have mercy on them. So let's continue. Those are two types of prayers tunaona hapa. Na pia tutaona ingine. And he called the name Tabera because the fire of the Lord burnt among them. Verse 4. And the mixed, iyo jina unaona mixed, ukienda kwa version yako sijui inaitwa, kuna wameitwa rabo na jina ingine. So Revised Standard Version inawaita mixed, na kuna ingine King James inaita rabo. So I don't know yako inaitaje, lakini ni watu tutazugumzia. So wacha tuendele. And the mixed multitude that was among them fell a lasting, and the children of Israel also wept again and said, who shall give us flesh to eat? We remember the fish which we eat in Egypt freely. Iyo jina uishike. Freely. The cucumbers, the melons, the leeks, and the onions, and the garlic. But now our soul is dried away. There is nothing at all besides this manna before our eyes. Acha tufikishe hapo kwanza. I want to say something here. Kwamba, you may think ni mambo yamekuwa mengi yamekuzunguka magumu kama vile most of the people, kila mtu saa hii, most of the people ukikaa na wao watakwambia yeye vile shida anapitia. Most likely sio mambo mengi magumu, maybe ni moyo wako umekuwa mgumu. Because when the heart becomes hard, everything in your life becomes hard. For example, si tumeona hapo verse 1, watoto wa Mungu wali complain about their hardships. And sasa hardship ni nini? Hardship ni kupewa chakula kila siku. Hardship ni kupewa wigu wasichomeke inajua. Hardship ni kupewa mwangaza usiku. Hiyo ndio hardship. Hardship ni kukua protected wasigojeke. Hardship ni kukua guo zao haziishi na viatu haziishi. Is that what these people called hardships? Zilibadilikaje zikawa hardships? It is because of the hardness of their hearts. And all over the Old Testament and the New Testament, Mungu akizungumza mambo na mioyo ya watu wa Israeli wakiwa jangwani, the Bible calls those hearts hard. They are called hard hearts. So, it is not that things became so hard for them, but their hearts became hard. How did their hearts become hard? Complaining. Immediately you start off complaining in your life about someone or something, your heart becomes hard towards that thing. And so, for you, hiyo kitu itakuwa hard, always. Complaining. Kianza kuteta na kuraramikia mtu. It can be a spouse, it can be someone. Uanza tu kuraramika, I tell you for a fact, moyo wako kwa hiyo kitu itakuwa hard. Na hakuna kitu kizuri utaona. And maandiko inaendelea kusema hapa, there is a mixed. Hii mixed ni watu aina yao ambao walikuwa wamefuatana na watoto wa Israeli. Jews ndio wameanza kulalamika, watoto wa Israeli. Lakini katikati yao kuna watu wengine, kuna kikundi kingine. Ukumbuke wakiwa pale Misri na Mungu ameanza kuua firstborns in every family, Egyptians wengine walitorokea wapi? Kwa nyumba za wana wa Israeli na hawakuuawa. And wakati watoto wa Israeli wanatoka, walitoka na wao, kuna kikundi abako sio Jews. Jews wameraramika mara ya kwanza, wameobewa na Mungu, kwa Mungu moto imezimwa. Sasa kuna kikundi kengine abako kameanza kuraramika.
Na hako kakikundi diyo kanaitwa mixed, diyo kanaitwa rambo, kawatoto wenye sio Jews. But this is what happened. Wakati haka kakikundi kameanza kuraramika, watoto wa Israeli na tayari Mungu amewaombea. Just a few hours ago or some time ago, wameombewa na Mungu, kwa Mungu, moto ilikuwa inawachoma imezima. But this time around, kakikundi kengine kameanza kuraramika na wao wamejoin. Why? This is one of the resemblance of complaining. It is highly contagious. Ukianza kukaa na mtu ama watu ambao ulalamikia kila kitu, kila mtu, na wewe, inevitably, you must be a complainer. Watoto wa Israeli walikuwa tayari wamesoma lesson. He, sio vizuri kulalamika. But immediately, watoto wengine aka kakikundi kameanza kuteta, nao watoto wa Mungu wameingilia kuteta. Kwa sababu Biblia iko very categorical. And the mixed multitude that was among them, wameanza to lust. Wameanza kutamani kitu ingine. Biblia inaongezea kusema, and the children of Israel also. So they were not one group, they were two groups. Ni vile tu iko very contagious. Ukikaa na mtu anaanza, kazi yake ni kuteta tu. Maybe ni kuhusu family. Kila mnapoonana, yeye anaanza tu kulalamikia the spouse. Mimi vile nateso. Every time, I tell you, na wewe utajipata, na wewe umeanza kulalamikia kwako. Ama mtu fulani anaanza kulalamika juu a certain supermarket. Alienda huko wakakosana na mtu pale ndani. Wewe haukuwa huko, hata hujaikosea na mtu huko. Lakini kuna mtu alienda kwa supermarket fulani, maybe akatiritiwa visivyo, ama akatiritiwa vile hakutaka. Immediately amekwambia hivyo, unaanza kusema, na by the way hata mimi naonaga kama hizo supermarket si mazuri. Unaweza kuwa ni watu wale wanapata pesa kwa njia isiyofaa. Why do you come? You have become a complainer kwa sababu ya kukaa na watu wana complain. It's so good from today ucheck. Na immediately unakaa hata tukitoka pale kwa ibada, usikize mtu akianza complain. Utajua this one is a perpetual complainer. Kuna kitu very very important. Please get this. Biblia inasema aka kakikundi kalisemaji, kalisema kwa sababu kalianza kulast. Lasting ni ile hali ya kutamaa, ni tamaa ya mwili, na sababu wanazungumzia mambo na chakula. Wanasema hivi, verse 5, we remember the fish which we did eat in Egypt freely. Walikuwa, haya, wacha tulizane swali. Watoto wa Israeli, walikuwa nakula cucumbers, Egypt. Walikuwa watumwa. Mtumwa, a servant, you have no freedom ya kile kitu utakula. Na sio kama wale wafanyakazi wanaajiri wangu wa siku hizi, hapana. Hao wafanyakazi ni wazuri, those are employees, wanalipwa. Those ones were slaves. You never had the choice ya kile utakula, mahali utalala. Actually walikuwa wamefungwa. Huyo mtu hana freedom. Kwa hivyo aka kakikundi ka Egyptians ndiko kanalalamika kwamba walikuwa wao kwa sababu they were not slaves. They were eating fish, cucumbers, onions, garlic freely. But the Bible says in the book of Exodus chapter 3, and the children of Israel groaned in their slavery. So these people are saying, walikuwa wanakula freely, kakikundi different. But the children of Israel were slaves. Tuko pamoja pale. And kuna aspect ninaleta hapa. This group imetufuata. Unajua hata kanisani iko. There are those people who are not so much concentrating on the finished work of the cross. Neither is their heaven a priority. And there are those people when umekuja tu kutafuta Mungu. Moyo wako hauna kitu ingine. Ni kutafuta Mungu. Na Yesu alizugumzia kwa kakikundi. Akakaita nini? Goats. Na akakaita tear. Ngano na tears. Two groups. There is always that group in the church. Na one of the ways kuijua ni complaining. Why? To them, freedom is not a priority. Sisi tuwenye tulikuwa kwenye dhambi. Mimi nilikunywa pombe. And so those people that are here that took alcohol, they know it was not just something tulikunywa tu tukasikia high. I tell you for a fact. Ile kitu tu kukunywa, tupo inaanza kusubua. Because these are acidic things. Siku ingine kama ingine nilianguka, siwezi kuamka. Na nimeanguka kwa choo. You can't rise up. Tomorrow umegongwa. Sasa hii uko haya usikii uchungu.
umegongwa asubuhi hiyo, sasa unaanza kulalamika. I mean, unaanza ku regret. The book of Proverbs actually talks about regretting. You regret so much. Sasa ni nani naweza kuwa nilipatana naye? Kwa sababu mimi niliokoka nikiwa student. So hata nikikunywa nilikuwa student. Na tulikuwa tunapanishiwa sana ukipatikana uko mlevi. And so you can imagine being a drunkard, unapatana na walimu na unataka mpaka kuwapatia high five. Na kesho itafika utaona. It was so bad. Maybe ni mzazi ulipatana naye. Kwa sababu ulikuwa tu unaona watu wote unaona sasa hawa watu, why are they not happy? Why are they not happy? Na unataka kuwabukiza hiyo furaha. Ndivyo unaonaga tu mlevi. Na anakuja tu anakusalimia. Na anamwambia mama fulani, mimi sikuagi na shida. Mimi nawapenda sana. Una shida kwa nini watu hawapendani? Kwa nini watu hawafurahi? By the time you become sober, you regret so much. I tell you, those are not things we did freely. We never enjoyed freedom. Alafu Mungu anitoe hapo, anipatie soberness today. I cannot remember what I did there, na nianze kutamani. Lakini kuna mtu leo hii anaweza kuwa kanisani na anatamani tu kunywa. Maybe because it is the issue of freedom. I was not free, I was a slave. Na sasa hivi nimeokolewa. If anything I enjoy is the freedom that is in Christ Jesus. The Bible talks of redemption. Nimekobolewa, nimetolewa kule. And the Bible talks that nimetolewa chini under the dominion of darkness and I've been translated into the kingdom of his son Jesus Christ. There are those people that when you sahi, we didn't enjoy freedom. Until what I eat today, what I wear today, what I have or don't have, does not matter so much than the freedom I have. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulitolewa wapi? Ulikuwa mtumwa? Ulikuwa mtumwa hata usiposema. Maana Biblia inasema kila mtu anayefanya dhambi ni mtumwa wa dhambi. Each one of us, kila mtu alikuwa mtumwa wa dhambi. Ni vile yako ilikuwa imekushikia mahali fulani, yangu ilikuwa imenishikia mahali ingine. And when Jesus saved me, today, siwezi nikaambia Mungu nikimthreaten kama hawa watoto ambao nikakudi kamefuata tu watu wa Mungu eti kwa sababu ya garlic. Eti Mungu usiponipatia hii, mimi nitaenda. Usiponifanyia hii, nitaenda. I would want to die in my freedom other than going back and enjoy the world and die in the world. You get my point? Mungu ametuleta kwenye freedom na huku sasa we don't even care kama miili yetu itaadhirika mpaka tufe. That's why we have so many Christians today wenye wananyongwa kwa sababu ya kufuata injili. Wenye wanateseka kwa sababu ya kufuata injili. Wanaenda to risk their lives kuhubiria watu wenye ni very dangerous. But they are going there, they are enjoying freedom. They are enjoying freedom because they know mahali Mungu aliwatoa. So today, it is always good. Kabla ulalamikie Mungu juu ya hiyo kitu kizuri hajakupea, hicho unafikiria ni kizuri, remember you were a slave. Now see, do not copy another person. Kuna mtu nilikuwa nakumbuka jana na juzi, ni askofu fulani. Alikuwa amekuja kuhubiri crusade mahali. Na nilikuwa nimeokoka kama mwaka moja mbili. Na by then, shida zilikuwa zimeanza kutuadama sana. Sana. So, sababu shags kule, injili ikija kuhubiriwa siku hizo, mashini, wako na keyboard, it was so important. Tulikuwa tumezoea ile drum. So, masaa ya kwenda ikafika. Huyo bishop alikuwa anatoka huku Nairobi na kikundi chake, wanaenda pale. We were admiring them. So, askofu amechukua microphone, sasa ni kuhubiri evangelism. Na akasema siku moja, mimi vile niliokoka, Mungu akaniita. Aniambia ameniita. Siku moja kwa sababu nilikuwa nakaa kwenye slums. Nikiingia kwangu jioni, nikakanyaga uchafu. Ile sewage, nikakanyaga uchafu. Na nikamwambia Mungu, I remember hata mahali nilikuwa nimekaa. Nikamwambia Mungu, kama umeniita, nisiwahi kanyaga uchafu tena. Siku tatu, nilikuwa na pick up. Mimi nikachukua ile maombi. Kama uliniita. And every time I made that prayer, my heart dried up. There is something that is very funny. Because, wakati nina compare my freedom with what I want to have, or I compare the kindness of God, ile ya kuniokoa na ya ile kitu nataka saa hii, I make a very big mistake. Kwa sababu kuna kitu kinaendelea. Biblia inasema verse 6,
Wanasema our soul is dried away. There is nothing at all besides this manna before our eyes. If you complain about nothing, God will give you something to complain about. You complain about nothing, God will supply something for which to complain. Na hawa watu wameguza kitu very serious. The soul. Mungu atafanya hivi. Mnasema souls zenu sija provide. Your souls mnasema zimenani uongo. Sawa. Nitawapatia basi chakula mshibe. But that one comes with the leanness of the soul. If you get something out of judgment, out of complaint, kama huyo mtu mhubiri, you get something out of complaining. You complain and God supplies. What happens automatically? Hiyo kitu umepata out of complaining, inabawacha your soul being very thin. No wonder today, I don't know ako katika waifu angapi. He has married again. I don't know even now today kama ako nae. Na hiyo ilikuwa miaka more than 10 years ago. Because someone may tell you, ile matestimony tunapewangwa. Mimi nilifuga siku tatu, nikamwambia Mungu. Kwanza hiyo kitu ya kusema nikamwambia Mungu, ukamwambia ama ukaomba. Does the Bible give us permission to tell God? Tell. Kuna dada tulikuwa tunashiriki naye pale Ishagi. Na shida saa hiyo ziko hivi. Tukapatana naye siku moja pale kwa shosho ya Anto hapo kwa barabara. I always remember. Na saa hiyo nilikuwa nimeachiwa wao kama pasta wao mdogo. Na pasta hayuko. So tukapatana. Ametoka kanisani, amefunga huko siku kadhaa. So kila siku anakuja, anafunga alafu anaenda nyumbani. Tukapatana pale. Ako very bitter. Mimi nimeambia Mungu, kama ananitaka niambie, kama anitaki aniambie. And I felt like, hey, sasa mimi nitakwambiaje? And a short time later, hata hakuka. Sababu sasa Mungu hakuji pale kwa negotiate na yeye kama anamtaka. She backslid today. I don't know where she is. Hiyo kitu ya kuambia Mungu. Niliambia Mungu. Mungu wa kuambiana. Maandiko imesema, in everything, give thanks to God and pray. Pray. Bwana Yesu hakuambia Mungu. He prayed to his father. Paul prayed to God. Niondolee hii mwimba. Mara tatu aliomba. He prayed to God. So let's move on. Kwa sababu ya time. The Bible talks of, and the manna, verse 7, was a coriander seed, and the color thereof as the color of delium. And the people went about and gathered it, and ground it in mills, or beat it in a mortar, and baked it in pans, and made cakes of it. And the taste of it was as the taste of fresh oil. And when the dew fell upon the camp in the night, the manna fell upon it. Kuna kitu nataka kuguza hapo kidogo. Na kwenye notes nilikuwa nimepata John chapter 6 and verse I think 35. Mahali Bwana Yesu anasema, I am the bread of heaven. Ilifika wakati Yesu akiongea, sasa ni after 1500 years zimeisha. Sasa Yesu anaongea na Pharisees na the children of Israel, wanatetanisha pale. Ukiona discourse wenye John chapter 6, wamezungumza. Na Yesu amefika mahali wameambia Yesu, wewe ni zaidi ya baba zetu. Na Mungu alitupatia maana kule deza, wewe ni zaidi yao. Na ndio Yesu akawarekebisha akawaambia, Mungu hakuwapatia maana kutoka heaven. Mungu sio Musa aliwapatia maana kutoka heaven. It is God who gives bread from heaven, and I am the bread of life. And so as the scripture has told us, kwamba hii ni mfano kwetu. Jesus is that bread that we receive every day. To anybody who may want the freshness ya Mungu every morning, the bread is sufficiently provided for. Kwa hivyo ninaweza lala nikiwa moyo wangu iko chini, lakini it is not a must following day niendelee kuwa nimedhoofika, kwa sababu God's grace and mercies are new every morning. And every day, God supplies to our souls. Anaelewa the things that we go through. We need that refreshment now and then. And kuna kitu watoto walikuwa wanafanya. Something very funny nilipata kuona. Biblia inasema walikuwa wanachukua manna,
wanaichanganyisha na vitu zingine, wanaifanyia kitu kingine. And maybe the intention of God ilikuwa wakule as it was. Na hivyo Biblia imerecord hapa walichanganya. Could it be ni vile tunasema to accommodate ama dio tusikie kanisa isiboeke sana, pastor asihubiri na jia fulani. Hata nyimbo tusiibe the hymns tukiwa tumesimama. Tunahitaji disco lights ili wale wanayudhi, sababu kule nje wanaona, na mimi sipingi hiyo in a bad way. I'm only trying to say, to bring a point home. Why do we want to mix the manna with something else? Dio tuweze kula. And God has provided it the way it is. Why do I have to kugemia mahubiri sana ili watoto wa Mungu wanisikie? Why would I have to wear jeweraris? Dio ni mkiangalia jewelry mnaniona mnasikia neno. Why do we have to do so many things? Let the manna, let the bread remain fresh as God has given it. There is no need of complicating so many things. The gospel is simple, to be understood by a child. And if, as an adult, you are confused, then iligarimu mtu mzima kukonfuse. The gospel is simple. The gospel is simple. Let's continue. Then Moses had the people weep throughout their families, every man in the door of his tent. And the anger of the Lord was kindled greatly. Biblia imeongezea greatly. Sasa Mungu pale juu alikuwa amekasirika. Lakini hapa the Bible says, God's anger was kindled greatly. Moses also was displeased. Watoto wameanza kulia. Sasa ni kulia. Na si watoto. Sijui kama umesikia hivi karibuni mtu mzima akilia. When we got married hivyo karibuni, nilikuwa nimezoea sana kulilia Mungu. So, sinililia, nilienda tu bedroom nikaanza kulilia Mungu. Hey, moyo wangu kasikia sijui alikuwa the other room. Na aliniambia ghafla tuite jirani sababu alikuwa na taxi. Something is very wrong. I should be rushed to the hospital. Kilio ya watu wakubwa. Inaletaga some discomfort ingine mbaya sana. Sasa nataka imagine wazee tayari wale wanaweza enda vita ni 600,000 na kila mtu yuko pale kwa mlango. Hey, they are just but sniffing. Alafu pamoja na watoto na wake zao. They are crying pale kwa mlango. Musa akiangalia pale hii, tunataka fu. Akiangalia pale hii, alisikia vibaya. Mungu alikasirika na Musa alikasirika. Let me bring up a point here. Complaining. One of the effects of complaining, it affects the leaders. It affects the leaders. Saa hii tukiingia kwa hii church, kila mtu akija tu anasimama pale hivi kwa mlango anaangalia. Sasa hizi madirisha. Pastor alikosa tu kara ingine. Pasta tu pale vitabani zile tu. Haya mwingine naye anakuja. Sasa hizi ma speaker. Mwingine sasa I tell you, hiyo evening hata pasta ajaribu sana kujipatia nguvu. He will never be comfortable. If we complain, we affect our leaders. And that's why unaona saa ile maybe kuna protest, kuna maybe watu wanaanza kulalamikia kitu kwenye nchi fulani. Wakubwa hawasikizi. Wakianza kulalamika na sasa na protest, wanachukuliwa na video na TV tunaona. Unaona sasa mkubwa amesema nimesikia vile watu wameteta. Sababu it has to affect the leaders. People are affected. And so it's not so good. Kuna jada moja imeogelelewa sana na sitasema ni gani because I'm not here for that kind of fight. But one of the jadas psychologically na biblically inajulikana na kulalamika. Na so ikilalamikia the leadership inakosaga direction. Sababu kila wakati, hii kitu sisikii iko kizuri. Hii kitu nasikia iko. Sasa hata unashangaa. How will I lead this kind of entity? Leadership is affected when people complain. Wameanza kuteta, sasa wanasema wapatiwe chakula. Wanataka kitu ingine isipokuwa maana. Do you know what happened? Wataka tusome na nyinyi kidogo, verse 12. Verse 12 inasema, wakati walianza kulalamika, something happened. Verse 12. Musa ameanza kufanya nini? Na nitawauliza ndio kwa sababu tumesoma na nyinyi two types of prayers. Complaining and intercession. Mnakumbuka ya kwanza ilikuwa intercession ya Musa. Sasa kuna kitu kinafanyika. Wakati Musa amesikia hii complaining, he is now thrown off balance. Something is happening. Verse 12. Have I conceived all these people? Musa anateta ama anaomba? Is Moses now complaining or praying? He is complaining. A very good leader.
mwenye hakujua kulalamikia Mungu, anamuogopa Mungu sana, Musa wetu. Lakini after watu wameanza kulalamika, amechange prayers of intercession. Sasa hata haombi. Hii sio ile tunasema kuomba. This is now talking. Nilimwambia Mungu. So Musa akaambia Mungu, "Ah, watu wote niliwazaa mimi." He complained. He was affected. The stability of the leader is affected by the complaining of the people. Unaona wakati tunakujaga kuambia pastor mahitaji yetu. Unajua ni vizuri niseme hivyo sababu mimi sana sana siabiwagu hapa. Of course katika hiyo kuambia unaambia pastor shida yako, pastor anapimaga tu na anajua huyu hii ni mararamiko tu. Lakini si atasikiza. Tasikiza tu, tasikiza. Anasikia mararamiko, mararamiko, mararamiko. Unfortunately next Sunday unakuja bado kumuona. Other than kumwambia pastor nashukuru Mungu. Hili kitu tuliombea imefanyika. Una bado mararamiko mengine. Unaona hata huyo jirani mwingine sasa wamejoin wananiinukia wawili. Alafu the next time I tell you. Sasa pastor hata kuomba, hata shidwa na kuombea nini? You keep the leader off balance. This complaining are rather too much. Too much. And Musa ameanza kuongea vile ninawaambia tunasemanga nikaambia Mungu. So Musa naye anaambia Mungu, "Hawa watu wote niliwazaa. Have I gotten them that you should say unto me, carry them in your bosom as a nursing father." Unaona sio nursing mother, nursing father. Beareth a sucking child unto the land which you swear unto your fathers. When should I have flesh to give unto all these people? For they weep unto me, saying, "Give us flesh that we may eat." Verse 15, "I'm not able to bear all these people alone, because it is too heavy for me. And if you deal thus with me, kill me, I pray you, out of hand, if I have found favor in your sight, and let me not see my wretchedness." And the Lord said to Moses, "It is only the Lord who is allowed to say." Hiyo nina insist sana. We don't say to God, we pray to God. Mungu akija kuongea ndio anaambiwa, and the Lord said. So Musa ameraramikia Mungu. Why has Moses complained? Ni kwa sababu ya watu. Oh, imagine vile tunaweza fanya kanisa kama hii, uongozi wa kanisa hii. Kama saa hii the committee yenye inasimamia ujenzi as an example, tukija hapa tuseme sasa hizi ni makara gani wameweka? I tell you, tukitoka kwa church tutawaacha hapa wakisema, sasa sababu watu hawapendi hii kara na vile imetugalimu, itabidi tufanya nini? Tubadilishe. Na labda ni mtu moja tu aliinsaiti watu. Na hii kara ni nzuri. But because of complaining, tunaharibu the stability ya leaders. And Moses is complaining to God. Na swali langu naweza wauliza hivi, kwa sababu ya wale wamesoma Biblia. Musa ndiye alikuwa amebeba hawa watoto kweli? Na si Mungu anasema amewabeba hawa kama na mabawa ya tai? Mungu ndiye amewabeba. But Moses is complaining like he is the one who is carrying them. Lakini kuna kitu ametaja pale kinaitwa burden. Kwa sababu Mungu atakapokupatia responsibility, he gives you a burden in your heart. But there is something tutaona hapa ambayo nitawaambia. First of all, God gives you the burden in your heart, but again he gives you something else. Wacha tusome verse 16. "And the Lord said unto Moses, gather unto me 70 men of the elders of Israel, whom you know to be elders of the people, and officers over them, and bring them unto the tabernacle of the congregation, that they may start there with you. And I will come down and talk with you there, and I will take all the spirit which is upon," not within, "the spirit which is upon you, and I will pour it upon them, that they shall bear the burden of the people with you, that you bear it not yourself." Kuna kitu nitasema hapa kidogo, please. Wakati sasa Musa ameanza, Mungu ameona mtoto wake sasa kiongozi, mtumishi wake naye amekuwa affected, Mungu ameona amsaidie. Kuna mzigo wa kuwapenda watoto wa Mungu, Mungu alikuwa amempatia Musa. Like he does to every leader. Kila kiongozi Mungu akikupa kazi yake, anakupatia kwanza na kuwapenda na kuwahurumia watu. Ndio unaona walipolalamika mara ya kwanza, Musa haraka sana ameenda amewalilia mbele ya Mungu, na ile moto ilikuwa inawateketeza ikazima. Wakati mwingine Musa ameomba kitu ambacho ni very dangerous, and I'm not so sure ninaweza kufanya ile maombi. Nawapenda sana, but I'm not so sure I can make that prayer. Anasema, "Mungu, sioniondoe kwa kitabu chako. Kama hautawahurumia hawa, uniondoe."
Nani mwingine alifanya hiyo ombi? Paul. Paul kwa kuwapenda watu wa Jews, lakini yeye ameitwa kwa Gentiles. Anasema mimi vile napenda Jews, afadhali Mungu anipeleke hell, niondolewe kwa kitabu cha uzima, lakini hawa waokolewe. Hiyo ni upendo imepita mahali nimefika. Hell sitaki kwenda. And Mungu amewamwambia Musa, ile burden, ile kuwapenda, ile kuwahurumia, nitaichukua pia niwapatie watu wengine 70. Lakini pia kuna kitu amesema about the spirit. The spirit, because I have ever heard this scripture ikihubiriwa kwamba mhubiri fulani kwa ile anointing ako naye, akitaka kunigawia atanigawia by choice nikimfanyia kitu fulani. And this is the problem I have with this matter. Because Musa burden haodolewi, lakini the spirit inagawa, inire ilikuwa juu yake. And the book of Acts, the book of Acts, chapter 1, I think verse 8, yeah? Maandiko yanasema, Acts chapter 1, 8, and you shall receive power. Mwanzo kilichotangulia sio kupewa power, walipewa burden, jukumu. Edeni mhubiri, Matthew 28, Yesu kabla apae, go and preach the gospel. Na mwanze Jerusalem, Judea, and all the parts of the world. Lakini Mungu akawaambia msitoke Jerusalem. Pamoja na hiyo burden imewapatia ya kwenda kuhubiri, you cannot do it alone. I will provide power. The Holy Spirit will come upon you, upon juu yenu. So hii power, the right interpretation ni kusema, kama ile nguvu nimekupa juu yako, nitawapa wao. The same spirit, the same kind of spirit yenye inakuwezesha kuongoza, nitawapa na wao. So sio ile roho nguvu Musa alikuwa nayo iligawia watu 72, kwa sababu Moses is not the author of this power. All power belongs to God. And so even today, yes, unaweza ukaekelewa mkono ndio mambo ifanyike, lakini sio ifanyike according to the willingness of the one who is laying his hands on you. It is, if God wants to ordain you, yes, anaweza sasa kutumia mtu akuwekee mkono, anointing ishuke kwako. I would regret so much today, with all due respect, if I would know that the anointing or the power I have ni ya mtu fulani. So I owe someone some power somewhere. I want to owe it to God. Bwana Yesu asifiwe. So there is something here about nataka kuleta, that let's check on the spiritual effects za complaining tumeziona. Kwamba, one, Mungu ukasirika. Two, tuna affect our leaders. Number three, sisi wenyewe tunachomeka na hasira ya Mungu. Then, I was reading in my studies, nikaona some medical and psychological effects. Wasomi wamesoma kuhusu complaining, na kuna vitu vitatu wamesema. This one I may not have the full authority to say or to insist, because it's just another study, but maybe it is worth hearing. Kwamba ukiendelea kucomplain sana, kwenye akili zetu vile Mungu ametutengeneza, sababu akili zinafanyaga kazi in lapses, there is a rewiring of the brain, in that from that day onwards, complaining becomes so easy for you to do. You never now struggle to complain. So one effect medically is that your brain inakuwa na short circuit. Vile unafaa kumalizia kufikiria jambo, inakuwa na short circuit, na unaanza inakuwa very easy for you from that day to complain. Number two is that ukizoea sana kucomplain, mwili wako una produce a hormone ambayo ina affect mahali kwa brain ambako it is responsible for problem solving. Inaitwa hippocampus, whatever that is. The hippocampus gland in your mind, it is responsible in the brain for problem solving. So when you start complaining, when I start complaining, something I would do, nitanyima akili zangu uwezo wa kutafuta nini? Solution ya vitu. So hata kitu tungekaa tu tufikirie, sitafikiria na sitapata jawabu. Why?
I have resorted to complain. So the brain becomes so weak. And from that day onwards, you never, never want to bring up a tangible solution. Vile unaweza pata kitu kimeharibika, and you're like, give me some time, I'll come back. I'll tell you what to do. Oh, let me think about it. Hiyo ni category ya watu wenye hawajazoea sana kucomplain. Lakini watu wa kucomplain ni hapo hapo. Ata complain, na kitu ingekuwa solved. Kitu ingekuwa solved. Rahisi, kuna mtu tulimekuwa na yeye tunafanya mambo za simu hivi hivi. So, nikafinya delete ya majina, nikifikiria iko kwa mahali ingine, ika delete majina zote. I have like over 2,000 contacts. Zote, parrrr, sikaondoka. So, the person tumekuwa na yeye, tukaangalia kube majina hakuna. And now he started like, I can easily complain to this person. I can blame him because of whatever has happened. But we resorted, by the way, can we find something in the internet? Wanaweza kuwa wamesuluhisha hii kitu. Kutafuta tafuta, majina nikarudishiwa. Nikapata some app, nikaenda kwa majina, ile iko deleted, nikarudisha. I would have chosen to complain. I am not saying hii kitu sifanyi. I really do, and God may help me from today. But if you continue complaining, na uifanya tabia yako kucomplain about people, about things, your brain lacks the power to solve solution, to find solutions. So kwako shida zitakuwa, shida yoyote ile kidogo itakuwa very complicated. Why? Your brain has no longer that power to solve problems. Number three, if you continue also complaining, ukimezoelesha, this is a medical also thing, if you continue complaining that your body releases another hormone, a bio is responsible for what? And you're in a clash, your immunity. And so you end up, once your immunity goes down, you end up developing the problems come as a blood pressure and sugar and all that. Blood sugar, yako inakuwa na, it is impaired. You have an impaired immune system, which leads you susceptible to stroke and other related diseases. That is according to Stanford University. It is not my thesis, please. Let's move on. And tuendele na verse 18. Generally, what they are trying to say and what I'm trying to insist to us is that complaining is all around negative. Spiritually, emotionally, psychologically, negative. Say to the people, sanctify yourself against tomorrow, and you shall eat flesh, for you have wept in the ears of the Lord, saying, who shall give us flesh to eat? For it was well with us in Egypt, therefore the Lord will give you flesh, and you shall eat. It was well with you where? In Egypt? Mahali mlikuwa watumwa? Mahali mlikuwa jua linawaka juu yenu, mnakufa, mnapigwa, mnakufa. It was well there? No. These people's hearts, they already changed because of complaining. And there are these two things that happen wakati umeanza kucomplain sana. Na mambo. One, you develop something called selected memory. Selected memory ni kuchagua, mtu anachagua kukumbuka zile mambo anataka kukumbuka na zingine anasahau kwa kutaka, sio kusahau kwa ile kusahau, unasahau. So mtu amekukosea tu mara moja sababu tumeambiana tupatane saa fulani na nimechelewa. Hiyo kitu itafanya ucomplain. Uta complain. Nauliza hivi tu. Kuna wakati mwingine nilifika mapema. Sasa wacha kutumia jina always. You always do this. Ni siku nyingine nilikuwa najaribu kurekebisha katoto. Kalikuwa kananiambia eti kwa sababu ametamani kitu fulani. Ananiambia, "Unajua sijawahi enda kuswing." Hujawahi? Sio hujawahi, sema hivi karibuni sijaenda. Te unajua sijakula kitu fulani, sijawahi kula. So badala ya kusema ni hivi karibuni, she's like, I have never done it. Selected memory. Because you want to bring a point. That is one problem ya complaining. You develop selected memory. Unachagua kitu unataka kucomplain about na something good yenye imehappen na mtu. You will not thank God for that. You will not appreciate them for that. You will just complain for what they have not done or what they have done wrongly. Hiyo ingine inasababisha ni selected memory plus ile udanganyifu. You develop a problem in demonstrating reality. Hawa watu walikuwa na
Biblia inasema walitamani zile siku walikuwa wapi? Egypt. Uko walikuwa na furaha kweli? They were not happy. The reality is they were slaves. The reality is they were being beaten up. The reality is they were experiencing difficulties. That is the reality. Why do you distort reality? Ni complaining. Complaining. Sema ukweli surely. Sema ukweli. Let's be very, very factual. Lakini tukizoea sana kucomplain, you never have anything good about mepokea. And so, onasema it was well with us in Egypt, which is very wrong. Alafu, ile, kuna mahali niliwacha, lakini nitaishikanisha na hii, walikuwa anasema, if only, tunaweza pata nyama. Tumekula maana sana, if only, hiyo ni lasting. Lasting inakuambia, if only tu, saa hii unaona ninateseka. If only, naweza pata hii gari. If only, to forget that what you have is very sufficient, enough for you today, because manna was provided for each and every day, and tomorrow, God will provide for what he want, he feels nice. Maandiko inasema verse 19, you shall not eat one day, nor 2 days, nor 5 days, neither 10 days, nor 20, but even a whole month, until it comes out. It come out at your nostrils, and it become loathsome unto you, because you have despised the Lord. You have despised the Lord which is among you, and you have wept before him, saying, why come we not out of Egypt? Biblia inatumia, kuna Biblia yako ingine inatusema jina, they rejected. You have rejected the Lord. Let me tell you something. Something very, very serious. Ukitebea kwangu, uje umebeba kavurushi. Hey, tumetebea kwako, uje. Nikuambia wewe ni mzuri sana. Umenitembelea. Sikuizi inaonekana unakula vizuri. Alafu nikienda kwa kafurushi kako ni sasa nini ni hii? Eh, sasa mikate huku naletea nani mikate? Hii ni nini? Ni mauga eh. Nani anakuambia nakula jibi? Nakula hizi nazichukua tu natupa hapa lakini wewe anakuambia, "Hey, but wewe umenikumbuka umefanya vizuri sana. You have done so good." Unaona kama hiyo it will be, go well with you if I refuse your gift which you have freely given to me. I have simply rejected you. Ukikataa vipawa vyangu. And this is what happened. Wanakataa kile Mungu amewapea. Mimi kama Mungu nawapa maana vizuri. Na nyinyi mmekataa hiyo maana. Ni mimi mmekataa. Complaining is very dangerous. Imagine Mungu akiona we have rejected him kwa sababu ya kukataa what he has given to us. Na hiyo ndio ilifanya Jews wakati Yesu alikuja wanasema huyu Yesu hatumtaki. Wewe Yesu wewe hatukutaki. Lakini Mungu yule Mungu, ule tunamheshimu sana. Na Yesu anawaambia, kama mmekataa mimi, mmekataa na yule. If you have rejected the gift of God, the gift of God, you have rejected him. That is what Jesus was telling them. Kwamba kazi ya Mungu ni kupokea the gift that he has given. Who is the gift? Jesus Christ. The Jews rejected Christ, the gift. So in simple terms, they have rejected the Father also. Muda wangu umeyoyoma, and so I'm making my final remarks. The Bible continues to say, Moses said to the people, verse 21, Moses said, the people among whom I am are 600,000 footmen, and you have said, I will give them flesh that they may eat a whole month. Shall the flocks and the herds be slain for them to suffice them? Or shall all the fish of the sea be gathered together for them, to suffice them? And the Lord said to Moses, is the Lord's hand waxed short? Thou shalt see whether my word shall come to pass to you or not. Moses went out and told the people the words of the Lord, and gathered 70 men of the elders of the people, and set them round about the tabernacle. And the Lord came down in a cloud and spake unto them, and took of the spirit that was upon him, and gave it unto the 70 leaders, and came to pass that when the Spirit rested upon them, they prophesied and did not cease. But there remained two of the men in the camp, the name of the one was Eldad, and the name of the other was Medad, and the Spirit rested upon them, and they were of them that were written, but they were not out of the tabernacle, and they prophesied in the camp. And therein a young man and told Moses, and said, Eldad and Medad do prophesy in the camp. And Joshua the son of Nun, the servant of Moses, one of his young men answered and said, my Lord Moses, forbid them. Moses said unto him, you envy them for my sake? Would God
that all the Lord's people were prophets, and that the Lord would put his spirit upon them. And Moses got him into the camp and the elders of Israel. And there went for the wind from the Lord, and brought quails from the sea, and let them fall by the camp. And it were a day's journey on this side, and it were a day's journey on the other side, round about the camp, and as it were 2 cubits high upon the face of the earth. And the people stood up all that day, and all that night, and the next day, and they gathered the quails. He that gathered least gathered 10 homers, and they spread them all abroad for themselves round the camp. And while the flesh was yet between their teeth, it was chewed. The wrath of the Lord was kindled against the people, and the Lord smote the people with a great plague. And he called the name of the place Kibroth Hattaavah, because there they buried the people that lasted. And the people journeyed from Kibroth Hattaavah unto Hazeroth, and abode at Hazeroth. Wacha sasa sababu nimeona kwanza nisome alafu nitamatishe kwa kusema hivi. Musa anauliza Mungu, hey, utapata wapi hii nyama ya kuwapatia? Ama unataka tuchije zile ngombe zote tuko nazo? Hazitatosha kweli hata samaki wote wakitolewa baharini? Au watu, unajua they were 3 million people. Over like approximately 3 million. These people are so many. Naye Mungu anauliza Musa, je, mkono wangu ni short, hawezi ukafanya kitu? It is so simple to say. But when the mind tries to figure out ile njia Mungu atatumia, the method ya Mungu, it is very hard to comprehend. And so, it is to us today to know, mkono wa Mungu sio mshot to do anything that you'd want to do. God can do anything. But I want to tell you something, and I want to tell us something. God can do anything, but we don't need everything. God can do anything. God can give us anything, but we don't need everything. And God knows. That's why Mungu ametupatia what will suffice us. Kile kitu ambacho unahitaji ndicho Mungu amekupatia saa hii. It does not mean amekosa uwezo wa kukufanyia what else you'd want to do. Let me continue niseme kitu hapa. Wakati Musa ameleta hawa wazee 70 aliambiwa watafute 72, lakini 70 ndio wako hapa kwa kambi. Mungu, Biblia inasema akatoa roho kama ile ilikuwa juu ya Musa, ikaja juu yao, wakaanza kuprophesy. Something very important here. According to the book of Acts, when the Holy Spirit came upon them, kwenye ile nyumba ya juu, nakumbuka nyumba ya juu, wakati Roho Mtakatifu alikuja juu yao, the Bible says, wale sasa wanafunzi, sio hawa, wanafunzi wa Yesu, Roho alipokuja juu yao, maandiko inasema, walianza kufanya nini? Kuongea in tongues, and what were they talking? Kuna watu walisikia kile walikuwa wanaongea. The Bible says, that's a very important verse I would want to read, please. Itakama wakati wangu umeisha. Acts chapter 2. Walipopewa Roho Mtakatifu juu yao, walianza kuongea. Na the Bible says what they were talking about. Chapter 2 verse 11. Kuna watu walielewa hiyo lugha kwa sababu wanafunzi walikuwa wanaongea lugha kadhaa, na wale watu walikuwa wametoka nchi zingine, Wayahudi who had scattered, wamekuja Jerusalem. Na wanasikia wanafunzi kuna kitu wanaongea. What were they talking about when the Spirit came upon them? Verse 11, Acts 2. Cretans and Arabians, we do hear them speak in our tongues the wonderful works of God. The wonderful works of God. Anytime the Holy Spirit comes upon a person, you cannot complain, you cannot curse Jesus. Paul anasema, hakuna mtu kwa Roho Mtakatifu anaweza kutamka na kusema, cursed be Jesus, or cursed be Jesus. Kila wakati Roho Mtakatifu akuja juu yako, hawezi ukamlaani Yesu, hawezi ukacomplain against Jesus. And so, God is bringing a solution, a permanent remedy. Hawa watoto wamenilalamikia sana, niko na dawa yao. The Holy Spirit comes upon them. They don't complain. What are they talking about? The wonderful works of God. The book of Numbers, haisemi walizugumza nini, but we know from the book of Acts, you cannot receive the Holy Spirit alafu ulalamikie Mungu. You can only respond through thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe. And so they started to thank God. Hawa wazee wote walitabiri kwa uzuri, na waliko tabiri, sasa inaonekana Mungu akawapatia solution. That is simply also vile Mungu, entity kama hii, kanisa kama hii ama ministry, kuna wale watu Mungu anachagua,
like elders. This church has got elders, of course. Kila kitu mnachoona hapa kikiendelea sio pastor peke yake anaua anaamua, yeye ni katikati ya wale leaders, japokuwa naye amepewa jukumu nyingine to lead the whole group, but there is that group of leaders ambao huketi chini na kuamua what should be done. And it is very important when those people sit down na wanafikiria, badala ya kucomplain wanafikiria what to do. When the Holy Spirit is among them, they make a unanimous decision. Na wanasema, let's do this. Wacha tutengeneze hii. Sawa. Wakiamini kufanya hivyo, hiyo kitu Mungu anairaba stamp. Acts chapter 5. Wakati kumetokea mgawanyiko katika kanisa. Sasa Wayahudi walikuwa wanaona Gentiles. Gentiles wakiokoka, tuabia watahiri ama what to do to them. Ikawa ni kujadiliana. Leaders wakakaa chini na wakaagree. Chapter 11, I think verse 22 inasema, walipo agree, wakatumana barua. Na hiyo barua ikapelekewa the Gentile churches. Na wakasema, tuliketi chini kama wazee, tukaona mtu akiokoka si lazima atahiri. And of course that one ilifurahisha sana the Gentile men. So, si lazima atahiri. Kile mtu mtafanya, you avoid idolatry, you avoid fornication. It pleased the elders and the Spirit of God. So, wakati tunafanya agreement, it pleases God. Nitamalizia kwa kusema hivi. Wakati hatuko kichwa moja, ile tunasemaga tutire kiogo kimwe. The book of Acts talks about the unity of mind and purpose. Wanafunzi walifanya kila kitu in the unity of mind and purpose. Tukikosa kuwa katika hiyo hali ya nini moja, God you never rubber stamp kile tunafanya. And so there is this story ya mtu alienda kwenye mental hospital kama hapa hizi zetu, kwa wale watu wanapelekangwa wale wamegojeka kichwa. So alikaenda akapata watchman. Watchman ako tu kwa pale kwa gate, hata hajafunga sana na gate si mrefu sana, na wale watu walikuwa wamegojeka ni over 100. Akamuuliza, you don't fear these guys wanaweza gang up wakushike wakufunge alafu watoroke ama watengeneze gazi watoke? Akamwambia amekiwa amerelax, hawa huwezi waogopa sana, kwa sababu the fact that they were not able to coordinate anything there, that's why they are here. If we are not, yani wako vile vichwa vyao viko, hawawezi wakapanga tu. Unajua wengine wanakuaga na nguvu. Kale ka watchman kanakatazaga tutoke. Wewe ndio utaenda kujisubaisha hapo na mimi nifanye hivi. They cannot coordinate. Why? They are not right here. And so if we are not one here, we will never be able to do something in the church. Complaining. Why does God become so angry with our complaining? Tumesoma. Has someone decided from today that you not complain? Resort to thank God. Solution one. The Bible says that in everything, thank God. Hatushukuru Mungu kwa sababu mambo ni mazuri, tunamshukuru kwa sababu yeye ni mzuri. Every time utakaye muangalia juu, utapata yeye ni mzuri. The Bible says God is good. So things are not good, but God is good. So nikiangalia kitu, nitasikia kulalamika, but when I look unto him, I will thank God. So one possible solution is to be a thanksgiving person. Be a thanksgiving person. And simply just stop complaining. Naomba tusimame tafadhali. I said the topic today is very practical. Tukiagree hapa hatutalalamika. That none of us Mungu atasikia, either ukiwa kwako kwa bedroom, ama kitchen, ama kwa barabara, ama kazini, that God will not hear any complaint from you. Lakini tutakuwa watu wa thanksgiving. What kind of harmony do you think you are going to have? It will be so good. So please make a decision in your heart. Mungu, nifundishe. I don't want to be a person who complains. Mungu, nifundishe. Kwa sababu hii ni kitu imetuadhiri sote. And God is able to help us not to complain. School moja tu si complain alafu we confuse the pastor, we confuse the leadership of the church. Alafu isiwe ni wewe unaabukiza wengine. Sababu complaining is contagious. So let's go before God and pray with an honest heart. Kwa sababu sisi ni wadhaifu, wakati mwingine tukipata mambo magumu, we resort to complain. Thank you.
holy words long preserved for our walk in this world. They resound with God's own heart. Oh, let the ancient world